Yes, fantastic. Kabisa Maxyn Stephanie niko naye kwa studio ndio huyu. Mambo. Poa sana. Mwimbaji. Mwimbi mashuhuri. Niko naye hapa amekuja kututembelea Pace Radio. Hai tunashukuru Mungu watu wakubwa wakubwa. Asante. Na watoko watoko wanatutembelea, wanatufanyisha maneno mazuri, tunafurahia. Asante kwa kunikaribisha huku. Uko na nyimbo mu YouTube? Niko na nyimbo nyingi. Waambie. Niko na nyimbo nyingi, by the way, the latest ni tamu sana. Tuongeze sauti. Okay, the latest ni tamu sana featuring Okello Max. Yes. Sante sana, nashukuru. Kai, oops, stop. You killing me, I die.